Habarini, karibuni sana kwenye sesheni yetu ya The Financed Monday. Na leo tupo na, of course atakuja kujitambulisha, lakini tuko na mgeni. Na mgeni wa leo anakwenda kutufundisha kuhusu fursa za uwekezaji ambazo zipo ndani ya bima. Najua kwamba watu wengi wanafikiri kwamba bima ni ile ya kizamani ambayo tumeizoea, ambayo ilikuwa sana sana tu ni kwenye kukata bima kwa ajili ya magari, na hiyo ni kwa sababu traffic huwa wanatusimamisha na wanakupiga fine 30,000 kama haujakata insurance. Na hata wengine wanakata tu ile third party ili kuepukana na traffic, lakini watu hawakati bima kwa ajili ya vitu vingine vingi vizuri katika maisha. Watu wamekariri kwamba ni ile comprehensive, kwa sababu huenda labda kuna kipindi alipataga ajali akaona ilivyomtesa yeye kuweza ku. Hi Susan. Hello Amina. Hello. Nilikuwa nimeanza kuwapa introduction kwamba mada yetu itahusika na nini. So nilikuwa najaribu kuwaambia kwamba tumezoea tu ni ile general insurance. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunaona kwamba trafiki atakusimamisha. Na kusimamisha ni shilingi 30,000 fine. Yes. Mtu analipa fine, hasa kuepuka ile 30,000 ndio mtu anaona ngoja nikakate third party. Lakini mwingine kama ashe kupata experience ya kupata ajali akateseka kwa sababu alikuwa hana bima, ndo anasema no, ngoja nikate comprehensive. Lakini baada ya hapo hatufuatilii kujua nini fursa zingine especially ambazo ndani yake zitakuwa na fursa ya uwekezaji ambazo zipo kwenye bima. Lakini nilivyokuona wewe Susan, nikaona kabisa nilipopitia bio yako, nikaona wewe utatufaa kuweza kutusaidia kujua kwenye bima, kwenye insurance ile traditional ambayo tumeizoea, labda imekuwa kwa kiasi gani na kuna fursa za uwekezaji zipi na zipi na zipi ndani ya bima. Kwa hiyo Susan, karibu. Kwanza kabisa jitambulishe, alafu twende kwenye mada yetu. Ni mada hot sana leo. Karibu Susan. Sijui unatupata au internet imezingua kidogo. Tunamsubiri Susan. I don't know kama ni internet yangu au ni ya Susan, lakini naona amestuck. Ngoja tuone kama atarudi tena, alafu tuendelee kufuatilia. Lakini anasema anipaki. I don't know if it is my problem. Susan, now utoke alafu uingie tena. I'm trying to send her a message. Tuone kama ataweza kutujoin, atoke alafu aingie, lakini in the meantime, Susan, nimeku accept. Kwa majina naitwa Susan Bryson. Mimi ni specialize kwenye bima za maisha, niko katika industry ya life insurance, lakini pia ni financial advisor na ni meneja wa masoko ya bima za watu binafsi na mmoja mmoja. Okay. Aha. Kwa kifupi kabisa, bima ambazo zinakupa fursa ya uwekezaji ni bima za maisha. Kuna aina nyingi za bima kama dada Amina alivyotangulia kusema, bima za vitu na mali, kama bima za magari, bima za nyumba, bima za afya ambazo jamii yetu na watu wengi wanazijua. Lakini bima ya maisha ni bima ambayo ina utofauti kidogo na hizo bima zingine. Bima ya maisha kwa kifupi ni
mpango ambao unamwezesha Mtanzania kuwekeza kidogo kidogo katika kutimiza malengo yake ambayo amejiwekea ya kimaisha, huku akilinda kipato chake cha sasa hivi na cha baadaye dhidi ya majanga yote ambayo anaweza akatokea. Mteja anapata fursa ya kuwekeza kidogo kidogo, huku akilinda kipato chake cha sasa hivi na cha baadaye dhidi ya majanga yoyote ya kimaisha ambayo yanaweza akatokea na kipato chake kikayumba, ndio maana bima za maisha. Sasa wengi wana ile kwenye jamii wanakasumba kwamba bima za maisha ni mpaka mtu afariki ndio aweze kunufaika. Hapana. Sisi tunasema kwamba bima za maisha unaweza ukanufaika ukiwa bado mzima na ukapata fursa ya kuwekeza na ukapata fursa ya kupata faida na ukanufaika na kuendelea kuenjoy maisha katika nyanja zako mbalimbali ambazo umejiwekea. Faida ya kwanza ya bima za maisha kwanza ni saving plan. Kwa sababu inategemea na product gani mtu ambayo anahitaji. Tuna product nyingi za kwenye bima ya maisha. Kuna product ambazo zinawasaidia wazazi, tunaita bima za elimu. Hizi ni bima za maisha lakini ni za elimu ambazo zinawasaidia wazazi kuandaa ada za watoto wao sasa hivi hata kama mtoto hajafika umri wa kwenda shule. Let's say hapo dada Amina una watoto wako. Ukiwa una expect kupata mtoto ni future responsibility yako baadaye kuja kumsomesha huyo mtoto hata kama hajafika level ya kwenda shule, si ndio? Yes. Bima ya maisha sasa inakupa fursa kwenye swala la elimu. Wewe mzazi uko una expect au uko una watoto labda na mwaka mmoja na miaka miwili na miaka mitatu, kuanza kuwekeza ada yake sasa hivi. Mtoto akifika muda wa kwenda shule, let's say labda mimi nakumbuka nilianza shule na miaka 7, ina maana the moment mama yangu ananitarajia kuleta duniani, ndani ya miaka 7 ijayo alikuwa na future financial responsibility ambayo alitakiwa iandae sasa hivi as long as ameshanipata na kunileta duniani. Kwa kama mzazi ni moral obligation yako kumsomesha mtoto wako mpaka apate elimu nzuri anayostahili. Je, unawezaje kutimiza hilo lengo? Bima ya maisha inakupa fursa wewe kwanza kuandaa ada. Let's say labda utatumia milioni 100, unachotakiwa kufanya ni wewe kuspeculate utatumia kiasi gani kwa kipindi fulani. Labda ndani ya miaka 7 mtoto wako ndo ataanza shule, labda utatumia kwa kila mwaka utatumia milioni 10. Kwa miaka 7 itakuwa ni milioni 70. Hiyo milioni 70 ndo unaanza sasa kuiandaa leo kidogo kidogo. Lakini pia bima ya maisha inakugarantii hata kama ikitokea majanga. Tunasema hivi, maisha ya mwanadamu yako subjected to risk. Risk ina namba moja ambayo maisha mwanadamu yako subjected to ni death. Yes. We are all guaranteed kwamba tutakufa. Ni kitu ambacho watu something that people, most of the people we don't want to hear but it's reality. Kama gari inatembea barabarani inapata ajali, hata sisi wanadamu pia kuna risk ambazo ziko associated na maisha yetu. Lakini risk nyingine ya mwanadamu ambayo anaweza ikae associated na maisha yake na ikafanya kipato chake kikayumba ni critical illness. Mtu anaweza kaumwa sana asifariki, lakini akaumwa sana. Lakini pia mtu anaweza kupata disability au ulemavu kwenye maisha. Siku labda uko kazini umeangukiwa na ukuta au labda umepata ajali umevunjika mguu. Ikitokea hayo majanga yametokea kabla hujatimiza lengo lako, bima ya maisha inamhakikishia mtoto wako atasoma kwa kumfuatia lile lengo lako ambalo ulitarajia wewe uliraise katika kile kipindi hata kama wewe umepata hayo majanga. Sasa mpaka hapo tumeelewana katika malengo. Yaani tuko tayari, endelea. Sasa kuna products zingine za bima ya maisha ambayo ni malengo ya mtu binafsi. Malengo ya mtu binafsi ni kwamba yeye mwenyewe hata kama ana mtoto lakini ana malengo yake mbalimbali ambayo amejiwekea kimaisha. Mwingine anasema labda baada ya miaka 3 nataka ninunue gari. Mwingine anasema labda baada ya miaka 5 nataka kujenga nyumba. Mwingine labda anasema labda baada ya miaka 6 ijayo 7 ijayo nataka nianzishe biashara. Lakini changamoto ni lump sum, nitapataje hela nyingi kwa mkupuo?
na kipato changu labda ni kipato cha kati. Bima ya maisha inakupa fursa wewe kuanza kuweka kidogo kidogo kuanzia sasa hivi, ndani ya miaka mitano ijayo, miaka saba ijayo, uweze kupata ile lump sum, yani hela nyingi kwa pamoja, ufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo inaita ni malengo yako mwenyewe binafsi ambayo unaweza ukayatimiza. Lakini pia kuna zingine ambazo ni malengo makubwa, labda watu mtu anajiandaa na kustaafu, labda nikistaafu baada niko kazini, labda baada ya miaka saba, miaka kumi ijayo nitastaafu. Je, ninajipangaje na kustaafu? Basi bima za maisha zinakupa fursa wewe kujiandaa na kustaafu, kwa sababu oh no, sasa hivi tukiwa makazini kila kitu kina deadline. Me and you one day we are going to retire. Je, tumejipangaje at the moment tukienda ku retire, ile flow of income inakuwa sio kama ukiwa kazini. Kwa unapata fursa ya kujiandaa financially in the future now today. Lakini pia you are guaranteed ikitokea chochote hapa katikati kabla hiyo future yako haijatimia, basi unakuwa uko safe na unakuwa uko secured kwa wale ambao utawaacha au kwa wewe mwenyewe kama majanga yamekukuta ukiwa kama wewe ulemavu wa kudumu au magonjwa. Lakini kwa mfano ikitokea kifo, wale ambao umewaacha ambao ni next of kin au wanufaika wanakuwa wana benefit from your investment as well. That is the short definition of life insurance katika kuwekeza na kuweza kutimiza malengo yako. Mhm. Yaani nakwambia Susan, nilikuwa nachukua notes. I was writing notes hapa na nimeshaandika hizo fursa kama tatu za kuwekeza. Naomba niendelee kuwaomba ambao wana join na ambao wanatufuatilia. Tunaomba maswali kwa dada Susan. Tumempata leo, hatujui tutampata lini tena. Naomba kama una swali kuhusu fursa za uwekezaji katika nini? Katika bima. Na hata alivyo explain, kama una swali, naomba utauliza kwenye comment, tutamsomea na yeye ataona pia, atakuja kujibu. Sasa Susan, asante kwa ufafanuzi mzuri ambao umetupatia. Mimi nimeendelea kuona kabisa, yani napata mambo mazuri sana. Ndio, ndio. Naomba uniambie, kwa mfano umesema inakupa fursa ya kuwekeza kidogo kidogo. Hebu tuambie, how kidogo is that kidogo? How much? Inaanza na ngapi ya? Kiwango cha chini cha uwekezaji inategemea na lengo lako ambalo wewe mwenyewe umejiwekea. Lengo la chini huwa ni milioni tano, ambapo tunasema hii ni amount au cover, thamani ya mkataba ya bima ya maisha unapotaka kujoin ni milioni tano. Hii milioni tano au milioni kumi au kumi na tano au depends na wewe unataka nini. Kiwango cha chini milioni tano, lakini kiwango cha uchangiaji cha chini ni 33,000. Kwa hiyo 33,000 unachotakiwa, wewe unachotakiwa kuwa 33,000. Wewe unachotakiwa kuwa ni na lengo ambalo lina thamani ya kifedha. Labda mimi naweza nikasema lengo langu ni milioni 100. Hiyo milioni 100 sina sasa hivi, lakini ninahitaji baada ya muda fulani. Kwa hiyo ndio inakuwa ndio lengo langu. Let's say labda kwa mwezi nachangia 100,000 ili niweze kutimiza milioni 100 ndani ya miaka 10. Kwa hiyo hicho ndio kiwango changu cha kuchangia ili lengo langu la milioni 100. Ule mwaka ukitimia, ambao tunasema ni maturity, ninakuja kupata ile milioni 100 na zaidi, kwa sababu kuna faida ambazo ninakuwa nazitengeneza kipindi nikiwa ndani ya mkataba huu wa bima kama hii. Kuna faida mbalimbali ambazo unazipata kwenye investment wise. Unapata bonus kila mwaka, kila baada ya miaka mitatu unapata gawio la faida kutokana na kiwango cha fedha ambazo utakuwa umewekeza. Sasa Susan, ndio naomba uniambie, unasema kwamba kiwango cha chini nimeshakisikia, ndio, lakini kwanza nikuulize, bima ya maisha minimum period ni muda gani? 5 years. 5 years. Lazima nianzie chini 5 years. Ah. Okay. Na katika hizo 5 years, kuna mtu kauliza hiyo 33 ni per month, per week ama per nini? Per month. Per month. Okay. Yes. Okay. Kwa mwezi 33. Lakini unaweza ukalipa hiyo michango kwa miezi mitatu, kwa miezi sita, au hata kwa mwaka mzima. Inategemea na wewe mwenyewe, uwezo wako, ability to pay na ability to affordability ya mtu. Kwa hiyo unaweza ukalipa zaidi ya hapo kutokana na uwezo wako. Okay.
Sasa kingine nilikuwa nasema nimeshajua period chini ni miaka mitano, lakini nilikuwa naangalia hizi faida. Kwa hiyo kila mwaka napata bonus, alafu nakuja kupata gawio, and then at the end of the 5 years pia nitapata pamoja na ile interest yangu iliyoaccumulate. Yes, na profit margin. Kwa mfano, let's say, Oh. hapa naenda kwenye mahesabu. Mfano, labda mimi nataka milioni 100 ndani ya miaka 10. Kila mwaka nakuwa napata bonus ya milioni 100 ambayo mimi sijaiweka leo, lakini kila mwaka napewa bonus ya milioni 100. Kwa nini? Kwa sababu kwenye bima ya maisha, lile lengo lako ndo tunayokugarantii tutakulipa ndani ya miaka 10 ijayo. Na ndani ya miaka 10, milioni 100 ya sasa hivi sio milioni 100 ya miaka 10 inayokuja. Tunasema kuna time value of money, hela ina tends to appreciate muda unavyozidi kwenda. Kwa sisi tutakupa ile bonus, tunai factor today consideration kwamba hela inazidi kuongezeka thamani, lakini pia tunaenda kuinvest kwenye other portfolios, kwenye financial institutions, kwenye real estate, tuna invest kwenye government. Zile faida tunazozipata ndo tunazitoa kama bonus kwa mteja. Kwa kila mwaka mteja atapata 4.5% mpaka 5% ya ile lengo lake. Kwa hiyo kama ni milioni 100, ukichukua milioni 100, ukichukua 4.5 ya milioni 100, kila mwaka almost mteja atakuwa anapata milioni 4 na laki 5 kama faida, kama bonus. Lakini kumbuka, huyu mteja kila mwezi akichangia let's say 200,000 au 100,000 kwenye milioni 100, kila baada ya miaka mitatu akiwa ndani ya policy, tunampa gawio la faida mara 10 ya michango yake anayochangia kila mwezi. Umenipata hapo? Tunaita cashback benefit. Kama mimi nachangia 200,000 kila mwezi, katika miaka 10 kuna tatu ngapi? Kwenye miaka 10 Tatu kuna tatu. tatu tatu. Kuna mwaka wa tatu, mwaka wa sita na mwaka wa 10. Mwaka wa Yes. tatu nitapata mara 10 ya michango unaochangia kila mwezi. Na maana kama nachangia 200,000, mwaka wa tatu nitapata milioni 2 as a cashback kama gawio. Kama unachangia milioni 1, mwaka wa tatu utapata milioni 10, mwaka wa sita utapata milioni 10, na mwaka wa tisa utapata milioni 10. And this amount does not affect the amount that you have invested so far. Tuseme kwa sababu umeinvest labda milioni 30 na tumeshakupa milioni 10, to deduct kwenye ile amount yako, no. The amount remaining accumulating, na hizi faida zinakuwa zinajitegemea, unazipata kama gawio as a cashback. Sasa wewe mwenyewe utaamua uspend au ufanye reinvestment au uende kwenye other naniliu sectors, lakini that's your benefit as in cash. Lakini ule mwaka wa 10 kwenye maturity tunampa mteja lile lengo lake, ambapo sasa ndio itakuwa milioni 100 plus this bonus ambazo zilikuwa zinakuwa declared kila mwaka. Kumbuka nilikuwa nakwambia kuna bonus tunazideclare, you remember that? Zile bonus tunakuja kumpa mteja in the end at the maturity. Kwa anapata milioni 100 plus all this bonus accumulated kaia times given term ambayo ameichukua, kama ni 10 years, kama ni 5, kama ni 7, anakuwa anapewa yote kama hela yake ambayo ameiwekeza. Hapo umeelewa? Kwanza Suzi, umeona maswali? Umeona maswali? Hey, kazi unayo. Tiririka majibu. Yes. Jinsi gani unaanza kuanza kuwekeza? Uwekezaji ni simple sana na ni rahisi sana. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 mpaka 60. Kuna fomu ambazo tunaziita proposal form, utazichukua utazijaza na utachagua plani gani ambayo unaipenda, kama ni ya elimu, kama ni ya kwako binafsi, kama ni ya kustafu, kama ni unataka kujenga, kununua gari, then utachagua amount ambayo unaweza kuweka kila siku kuchangia. Sasa mimi ndo kazi yangu kukushauri kwamba kutokana na income yako, kutokana na umri wako, tuna calculator yetu ambayo unaingiza hizo data, inakuletea premium ya mteja kila mwezi achangie shilingi ngapi. Lakini kwa wazazi, kwa vijana, huu ni mkakati ambao nasisitiza sana sana. Ni elimu ambayo hatuipati sana, lakini sisi wengi, most of us, we are middle income earners. Kupata milioni
100, kupata milioni 20, kupata milioni 50 ni kwa kweli sio kitu kirahisi. Lakini kama ukiamua ukajikana, life insurance inakupa commitment na discipline ya hali ya juu ya kuanza kuweka kidogo kidogo. You don't have to have a lump sum today. You don't have to have milioni 50 today. You just have to have a discipline na commitment kwamba mimi kila mwezi nitakuwa naweka 50,000 kwenye life insurance. Lakini baada muda fulani nitakuwa nimetimiza kiasi fulani. Lakini pia hata kama isipotimi huo muda usipofika, ikatokea hapa katikati nimepata shida kama umefukuzwa kazi, maana tunaangaza tukisema majanga watu wanaanza tu kufa. No, unaweza kufukuzwa kazi. What if ukafukuzwa kazi? Hii life insurance inakusaidia na kama liquidity ndani ya masaa 24 unaweza uka request ya lazako na ukazipata. Lakini pia unaweza kutumia life insurance kama collateral security, kwenda bank kukopa, kwa sababu tuko na connection na benki zote, almost financial institutions mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kutumia kama collateral security kwa kusaidia kupata quick money au tunasema liquidity asset. Liquidity asset ni asset ambayo you can easily transform into cash anytime you need cash. Kwa hiyo ina act as a cash kama mtu mwingine anapokuwa na fixed asset, lakini hii ni liquidity asset, you can easily transform into cash. Kwa hiyo nawasisitiza sana vijana, life insurance is not for old people. No, it's for us young generation, kwa sababu we are still young and bado tuna room kubwa in the future. Like maybe you are 20s, in 10 years you'll be 30. Kama you are 30, in 10 years you'll be 40. Lakini pia hata kama huna mtoto sasa hivi, you are the, yani in the future you'll become a father, in the future you'll become a mother. So we should not go blindly kwa like ah mtoto. Naona kidogo amepotea, lakini kwa kweli naona wengi kwenye comments zimeshawishika. Mimi nimeshawishika zaidi. Karibu tena. Nilipotea kidogo. Sorry. Karibuni kwa maswali. Life insurance. Kuna huyu anasema. Kuna huyu anasema gawio ni asilimia ngapi baada ya hiyo miezi mitatu? Ni mara 10 ya michango yako unaochangia kila mwezi. Yaani kila baada ya miezi mitatu. Kila baada ya miaka mitatu unapata mara 10. Miaka mitatu. Ukiwa na report unapewa mara 10 ya michango yako unaochangia kila mwezi. Okay. Haya. Tuendelee. Anasema na je, nisipofikisha hiyo milioni 100 na mmenipa bonus inakuaje? Mkanidai bonus? Asipofikisha hiyo milioni 100, bonus inakuaje? Asipofikisha milioni 100 Afrika akapata nini? Akapata majanga au labda ikawaje? Yaani akashindwa kuchangia michango yake. Ndio tuasiwi hivyo, lakini hajasema. Labda ikitokea umefika katikati, kuna matatizo. Unajua unapoishi, unapokaa na hela mtu kwa muda mrefu, umjua huyu mtu anaweza akapata matatizo, anaweza kama income yake akapata financial crisis, hawezi tena kuchangia. Ikitokea mteja amepata financial crisis, kuna kitu kinaitwa kusurrender. Una surrender your policy kwamba mimi am not able to continue anymore kwa sababu nina matatizo 1, 2, 3. Kwa hiyo unarudishiwa hela zako zote na faida ambayo umeitengeneza kwa kipindi hicho. Let's say labda nilijiunga miaka 10, lakini nimechangia miaka 2 au 5, nimeshindwa kuendelea kuchangia, nitarudishiwa michango yangu ya miaka 5 plus faida zangu za ile miaka yote. Kama hii, kama ndio maana ndio uzuri wa life insurance ni yani kuliko other form of insurance, kwamba hata majanga yasipotokea au yakitokea, bado unalipwa hela zako. Kwa mfano bima ya gari, mimi tangia nianze kukata bima ya gari sijawahi kupata ajali, lakini nachangia na sirudishiwi hela. Au kuna mtu ambaye kurudishiwa hela asipopata ajali, unaweza kumaliza mwaka mzima au na hujapata ajali na hela yako unakuwa umeshailipia. Lakini kwenye life insurance, even if the risk is not happening, payment is certain, lazima ulipwe kwa sababu it's your money, it's your investment. Okay. Kuna huyu anasema hata kama okay, huyu ameshajibiwa. Kuna risk zipi za kuwekeza kwenye bima ya maisha? Anauliza. Risk gani?
riski? Riski za kuwekeza kwenye bima ya maisha. Riski ambayo yani risk is about you, kwamba maisha yako yako kwenye riski. Kwa hiyo sisi ndo tuna ile riski ambayo iko associated na maisha yako, sisi ndo tunaibeba. Yani you transfer the risk to us. Kwa, when you transfer your risk to us, you are in a risk free environment. Because there's no risk. Unakuwa uko free, no stress at all. We are buying the risk. Okay. We are the risk taker. You get the point. We are the risk taker. Yes. Yeah. Na kama kuna risk, itakuwa ni risk kwake yeye. Pengine ndio itokee ile cause, ile kama da amefariki, yes, au amepoteza kazi au kupata hiyo ajali, alafu nyinyi ndio mnakuja mnakava. Kwa sababu zote zenyewe tunakava. Yes, kukurudisha to the point you were before. Yeah. Lakini kwenye maisha of course ukifa hatuwezi kukufufua, lakini mambo yako ya kifedha, ya watoto, familia yataweza kuendelea kama kawaida. Huyo anasema Na kwenye jamii yetu it happens a lot. It feels bad when breadwinner wa familia labda ni baba au mama anaondoka. The family inakuwa so down. Watu wanakuwa wanalia na mengi kwamba how am I going to face all this responsibility. Just imagine mtu anaondokiwa na baba au anaondokiwa na mama alafu unaenda kumpa milioni 100. Just imagine, huwezi kumrudisha. We cannot compensate the life yule mtu tayari anaondoka, but at least utawapa peace of mind kwamba there are responsibilities ambazo ni 1-3 we are going to cover at this particular moment. Because it's just to bring comfort to most of the families. Yeah. We cannot mention because that's not something you can testify kwamba nini, but the issue is really happen to the society. Yes. Okay. Huyu anasema mbona inanivutia mno, inavutia kwa kweli. Ndiye anasema ni makampuni gani unatushauri tujiunge nayo? Mbona hiyo? Yeah, there are so many companies which are doing the best, but you can join through Alliance Life. Let me answer him at Alliance Life. Alliance Life. Yes. Okay. Yes. Nasema okay, huyu tumeshamjibu aina ya riski. Huyu tumeshamjibu. So Susie, mimi nataka nikuulize swali lingine. Kuna hili swali, je, nikimaliza milioni 100 mapema before okay. The way tulivyopanga zile mikakati labda 10 years, 5 years, 7 years na michango yako, ile milioni 100 mpaka maturity unakuwa unaipata zaidi, inaweza ikadouble au sometimes inaweza most of the time ina double kwa sababu kuna bonus. Because there is no way ukamaliza milioni 100 mapema. If you want your money, nimesema unaweza uka ask for it na ukarudishiwa on that particular time na bonus zako. Okay. Lakini mimi nilichokuwa nimemuelewa hapa ni kwamba kama aliingia kwenye policy ya kuchanga milioni 100 lakini mwenyewe akaweza kuchanga zaidi ndani ya muda mfupi, yani kabla ya ile period mliokubaliana, nini kitatokea? Nikamwambia according to the zile calculus zetu tulizoziweka, there's no way ukafikisha before the time. Okay. Yeah, utakuwa kama yani unafanya kumtesa mteja kwa sababu yeye amechagua milioni 100 labda for 5 years, afu unafikisha miaka 2 anakuwa ameshatimiza, unakuwa yani ile premium inakuwa ni kubwa zaidi ya kile kimpango. Kwa hiyo ile premium yake tunahakikisha inaendana na kitu ambacho anakihitaji mpaka mwisho. Hata kama mpaka mwisho. Hata kama amefanikiwa pengine kupata uteuzi, amejikuta anapata mahela mengi siku hizi, anataka afanye kwa muda mfupi, less than the period mliompatia. Minimum period ni miaka 5 and life insurance industry does not accept lump sum zaidi ya miezi 12. Kwa mfano labda leo umekuja na milioni 500. My dear, tunachukua only premium kidogo kidogo, na ambayo kama ni nyingi sana labda kama ni 200,000 ya miezi 12 ambayo itakuwa ni 2.4. More than that we don't accept lump sum.
Sam za milioni 50, milioni 500 na. Sisi tunachukua premium ambayo iko collateralized ambayo tayari imeshaekwa mkabala na ile na ile la msamaha kwa ambao unataka kuachieve. Sawa, basi ina maana hiyo ni kweli. Kama mteja ana hela nyingi tunamshauri anaweka bank, tunaweka standing instruction, tunachukua ya kila mwaka mwaka kutokana na monthly premium yake anayochangia. Okay. Kingine kabla sijamjibu, kuna mtu kauliza swali lakini kingine cha chat nilikuwa nauliza, kuna hii kitu naisikia mtaani unasema kwamba kama ukikata bima kwa ajili ya elimu ya mtoto alafu pengine ukapata labda ulemavu kama mzazi kabla ya hapo, ile bima itamlipia mpaka pale tulipokuwa tumekubaliana, is it true? Ndio. Ndio. Ikitokea labda mzazi amemchukulia mtoto wake labda miaka 10 afu akachangia mpaka miaka 5 Mungu akamchukua, insurance itakulipia mpaka kile kipindi ambacho wewe ulikichukua ukiwa hai. Inakuchangia mpaka pale afu mtoto anaendelea na shule. Ndugu zangu ambao naona mnaingia, sijui mnamsikia vizuri Suzan, sijui mnasikia hizi benefits. Wewe unamchangia mtoto umelenga miaka 10 lakini umechangia miaka 5 Mungu ameamua kukuchukua. Mwanao anapelekwa mpaka pale ambako wewe ulikusudia kwa pesa ile ambayo wewe umechangia only nusu period. Sijui mnasikia ndugu zanguni, mnaanza kufanya maamuzi kichwani. I just hope mna follow. Kuna mtu kasema kwamba je, mtu akiwa nje ya nchi anaweza kuwekeza kupitia hiyo bima ya maisha? Yes, unaweza, absolutely yes, as long as ni citizen wa Tanzania, no matter where you are, lakini wewe ni citizen of Tanzania, una uwezo wa kuwekeza kwenye bima maisha. Kikubwa tu michango yako itufikie kila mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaa huko nje ya nchi lakini una account zako huko Tanzania. Wewe ni Mtanzania, una NIDA, una passport, una cheti cha kuzaliwa, una ID ya kura au una driving license. It is possible. Mm-hmm. No, kuna even start application where you are in UK, mm-hmm. US, where you are, we start application online. Sawa. Kuna hii notion watu tunayo kwamba nikipata majanga kama nilikuwa nimekata bima ya gari nitapelekwa hivi, yani mpaka nije nipewe hela niende kwa kwenye garage nikafix gari langu. Na huku vipi? Ndio nimepata tatizo. Mlolongo na hiyo uko hivi? Hapana, kwa sababu sisi kwanza kabisa nilivyosema kuanzia mwanzo, sisi sio bima za vitu na mali. Sisi ni bima za maisha. Tunadili na maisha ya watu, tunadili na hazina na mioyo ya watu, maana hela ya mtu ilipo ndio moyo wake ulipo. Kitu cha kwanza, tuko chini ya TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority. Tuko chini ya serikali, we are regulated kuhakikisha kwamba pesa za Watanzania hazipotei na ziko mikono salama. Mm-hmm. The moment mtu amepata shida, let me give you an example. Mfano, labda mtu amepata ajali au labda amefariki. There is no kuzungusha zungusha. When a person is gone, is gone. There is a death certificate. You should pay because you promised this person. Ikitokea hii event atalipwa, then you pay. There's no kwamba ilikuwaje ikawaje, no. Oh, payment is prompt kwa sababu ni uwekezaji. Kwa mtu akipata shida we pay according, na hakuna longolongo. Na kama tungekuwa tuna longolongo, most of the companies zingekuwa zimeshafunga. Yeah. Kuna huyu hapa mwingine ana swali. Mimi nipo tayari, nataka nyumba hapa mjini. Sawa, karibu sana. Hongera sana. Riaza. Karibu sana. Take my number. Kuna uga nasema kwa maelezo yako nikiwekeza kwa ajili ya nyumba ni uhakika ndani ya miaka 10. Uhakika kabisa kabisa. I'll give you the best plan for that. The best plan. Mm. Okay. Kuna huyu mwingine kasema, madam, hilo la kusumbuliwa ni changamoto sana kwenye bima. Lakini tumeambiwa hii ni bima inayodili na mioyo ya watu. Bima inayodili na maisha, sio vitu. Huku ni maisha ya watu. Kwa hiyo kama ni kifo, basi kuna death certificate. Na kama ni ulemavu, report ya daktari. Report ya daktari, exactly. Good. Kuna report ya daktari inakuja, mtu unaambiwa kabisa ni mlemavu. Na unaona kabisa
mtu amepata disability, yani there is no way ukasema kwa hiyo hiyo disability aliipataje au si mtu alikufaje. No. Once someone is, kwanza we are dealing with sensitive issues. When you talk about death is very sensitive. When you talk about disability is very sensitive. Sisi kazi yetu ni kurudisha lile tabasamu kwenye hiyo situations. That's what we are. Yani that's our reputation in the market. Yes. Sasa Susan. Wakati naendelea kusubiri maswali ya mwisho, tuna kama dakika kadhaa hapo. Nilikuwa naomba nikuulize swali. Nadhani pia wengi ambao watakuwepo hapa watakubaliana na mimi. Kama mtu ana kawaida ya kuangalia crime shows, mimi napenda kuangalia crime shows baadhi ambazo na hizo channels ambazo zinaandaa maudhui ya kuonyesha crimes mbalimbali ni za Kimarekani. Kama una DSTV ukaingia wapi wapi utaziona hizo. Sasa hata YouTube zipo. Unakuta nyingi pia sababu moja wapo kwa nini mtu alimuua mpenzi wake ama alimuua family member ni kwa sababu alikuwa na life insurance. Ambayo hiyo life insurance ilimtaja yeye kwamba huyu mtu akiwa hayupo beneficiary ni huyu. Mimi mpaka nasemaga staki, yani staki ni hela zangu ziwe sababu ya mtu kuniondoa ili yeye azipate. Kwa hiyo naomba nifahamu Tanzania tukoje statistic wise kwamba does it bring death ama ni wenzetu ndio wanakuwa wanasumbuliwa na hizo changamoto. Swali nzuri sana. So far I can assure you Tanzania tujue kupata kesi ya suicide mission. They do okay. Other countries like Israel ulizozisema ambazo wamesurvey, lakini so Naona kidogo mtandao, lakini we hope atarudi. Kama una swali jamani, ndo sasa hapa tuseme, tuulize maswali. Tuna kama dakika tano probably, naona kidogo internet imesumbua. Akirudi tumalizie maswali mawili matatu, nadhani mmepata. Nia yetu ni kuchagiza. Nia yetu ni kuamsha kama mlikuwa mmelala au kama mlikuwa mmesahau. Mjue kuna kitu kinaitwa bima au kuna kitu kinaitwa kutokuchezea hela. Kuna kitu kinaitwa hivi. Kukumbusha tu ili tuendelee kubaki salama kwenye mambo mazima ya fedha. Lakini binafsi kama ambavyo wengi mmejifunza, mwenyewe nimejifunza. Yaani no. Kwenye ile portfolio yangu ile nitakwenda kuongeza pale bima. Ehe, karibu Susan. Ulikuwa unasema swali zuri. Swali zuri sana, lakini so far kwenye statistics za developing countries including our countries, suicide mission, watu kujua, watu kuua ndugu zao kwa ajili ya life insurance, bado hatujapata hizo cases. And still we are doing a lot of effort kupeleka elimu sehemu mbalimbali, Watanzania waelimike, Watanzania wafike mahali waone kama bima ya maisha ni kama bima zingine. It's one of the most important bima ya kuwa nayo, na it's not about death only, it's about other things. Kwa hiyo ndo tunajaribu kutoa elimu tena na zaidi na zaidi. Kwa hiyo we hopeful in 5 years to come watu watakuwa tayari wameshafunguka na watu wengi watakuwa wadau wakubwa wa bima za maisha. Na pia okay, kuna bima ya maisha ni bima ya upendo, kwa sababu unapokuwa unachukua bima ya afya unaonesha jinsi gani unapenda familia yako, ni jinsi gani unajipenda wewe mwenyewe, ni jinsi gani unapenda malengo yako, ni jinsi gani unajipenda na mwenyewe kujiandaa na maisha yako, kwa sababu everything in this life is about plan, everything is about money. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Life insurance inatoa suluhisho yote. Okay, kuna mtu kasemaje? Nilikuwa nawekeza kwa kununua hisa, sasa naona kwa njia hii itanifikisha kwenye malengo. Yaani watu wameshaanza kushift. That is what we want. Yes. Hatutaki yes. Kwamba Watanzania tukariri kwamba hisa tu, vipande tu. No. Yaani katika ile nasemaga kwenye ule mchoro wa portfolio, unachora mchoro kama hivi. Ili duara unaweza ukaweka insurance hapa, ukaweka vipande, ukaweka hisa, ukaweka kifungani au kakazi. Hiyo ndo maana kubwa. Kwa hiyo wanasema ameshaona kwako, atakuja kukuona nadhani
Madam Susan, kwa sababu ameona tayari malengo yake kama yatakaribia kufikia akiwa upande huu mwingine. Asanteni sana. Kuna mwingine amesema da, elimu hii ni adimu sana, hii ni dhahabu. Thank you so much. Je, tunaweza kuwekeza kama kikundi? Ehe, life insurance ina kikundi? Yes, ina kikundi. Kuna bima za binafsi mtu mmoja mmoja, lakini pia kuna corporate products ambazo hizi ni vikundi na makampuni. Kwa watu wanaweza wakajiorganize kama ni kampuni, mwajiri akawakatia life insurance wafanyakazi wake waajiriwa. Lakini pia watu wanaweza wakajiorganize kikundi cha watu 10 na kuendelea wakakata bima ya maisha na maisha yao yakawa yanaendelea. Na hii za vikundi nyingi zinakuwa zimejikita kwenye compensation za labda, mfano labda mwanakikundi akifariki, mwanakikundi akipata majanga. Tunagasi hata kwenye jamii tuna vikundi mbalimbali ambapo tunachangiana kwenye misiba, kwenye shida na raha. Kwa unaweza mkawa hamna stress, majanga akitokea basi kampuni inalipa. Lakini pia hata makazini, mfanyakazi akifariki ni changamoto. Mfanyakazi akipata majanga, ameumwa, amepata ugonjwa mahututi, yuko chini amelala, au amepata disability, kampuni inaanza kuhaha, au nitapata wapi hela kulipa na kulipa. Lakini kwa na life insurance unakuwa tayari umewasekiwa wale wafanyakazi wako, hata lolote linalotokea basi wale wafanyakazi wako wanakuwa kwenye mikono salama na wanakuwa hata kupenda kazi. Hata nikipata shida, unajua ile unafanya kazi afu unajua hata nikipata shida leo na kesho na kesho kutwa niko salama. Na hizi shida ndio hivi sisi tumeumbiwa wanadamu. Yeah. Ola, yani kwa kweli zipo bima kwa ajili ya vikundi na makampuni. Yani Helen, ninachokipata hapa ni kwamba kwanza unaielewa industry yako. Hongera sana. Yani unaielewa life insurance au life assurance. Lakini pia una passion na maisha ya watu. Mungu akubariki. Yani naelezea, naona kama kesho ni mbali. Nataka nje nikutembelee ofisini. Yani fomu yangu mimi naijaza. Jamani, fomu yangu najaza kesho najaza fomu yangu. Alafu mimi ni yule mtu ninayependa kwamba kidogo kidogo naweza nikawa sina leo, lakini na 50 na 200 na 150,000, sina milioni 5 ya kuweka kila mwezi, lakini sikosi 200,000, sikosi 150,000. Kwa hiyo najichangia. I love that one. Na nitakuja kingine hivi. Kuna insurance ya kukava upotevu wa income, wanasema loss of income nini. Naona nchi zingine South Africa nini wanazo, hapa kwetu vipi? Upotevu wa income au kwenye mikopo? Nakuta mtu labda unapoteza kazi ghafla, wanasemaga ni ile income nini, kama bima fulani ya kukusaidia wakati unapoteza kipato kwa ghafla, wakati unajiandaa kupata kipato kingine. Kwenye income kuna ambayo iko sana Tanzania, ni credit life, ambayo hiyo ni kwa ajili tu ya mikopo. Labda mtu amekopa afu akashindwa kurudisha, anaweza akasaidika. Lakini kwenye hii individual level, kama wewe ukiwa na life insurance ya kwako kama ya kwako, ukipoteza kazi, hiyo life insurance inakuwa kama escape goat. Yaani labda leo nimepoteza kazi, unaenda kuchukua hela zako inakusaidia. Lakini moja kwa moja kwenye income insurance, I think this ni product ambayo we need product development zaidi kuiangalia kwenye nchi yetu. Okay. Kama labda mtu akipoteza kazi, employer aweze kumcompensate ile, au labda akiacha kazi au amepoteza kwenye mazingira gani, analipwaje? Lakini mtu akiwa na ya kwake yeye mwenyewe ndo tunasikiliza. Majanga ambayo yana associate na kuyumba kwenye kipato ni pamoja na kupoteza kazi. Yani hilo ni muhimu sana, kwa sababu unajua kwenye corporate organization kuna corporate shocks. Unaweza ukaamka asubuhi you are retrenched. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo uko na That's it. Naona tuna yani una katika. Kama network. Okay. Ya ni network, naona ina spec kidogo. Kwa hiyo kingine, mimi wakati naenda kumalizia, mimi ndo swali langu la mwisho.
kuna kitu umeongelea kuhusu elimu, na mimi huwa nasema kwamba elimu ya fedha haiwezi kutolewa na mtu mmoja. At least peke yangu siwezi kutosha, Helen hawezi kutosha. Kwa hiyo ni vizuri wakati tunashirikiana ili kuweza kumpa Mtanzania kile kitu anachokihitaji. Lakini swali langu linakuja, umesema unaendelea kutoa elimu, lakini nataka kufahamu katika hiyo elimu kuna kipengele cha kumfanya Mtanzania aone kwamba sio kujichuria. Unajua tuna ile tabuu kwamba nikianza kudili na ajali yangu, sijui kufa kwangu, sijui nini, mimi nitakuwa najichuria. Hiyo mnaiambiaje jamii linapokuja hilo swala? Hapana, sio kujichuria, kwa sababu bima za maisha sio uchuro. Ni bima ambazo zinakupa faida mbili kuu. Ya kwanza, unaweka akiba, lakini pia unajilinda na majanga. Kwa hiyo sio uchuro, ndugu zangu wa Tanzania. Ni high tech, uwe macho tujue kama hizi sio uchuro. Ni mipango na mikakati ambayo unajiwekea wewe kutimiza malengo yako, lakini ukiwa unajilinda. Kwa nini wanaita uchuro? Kwa sababu there's a lot of lump sum zinalipo kwenye majanga. Lazima tukulipe lump sum, kwa sababu kama umechukua milioni 100 kwa miaka 10 afu wewe hujafika, tutalipa watu waliobakia hiyo hela. Na ndio maana watu wanaona kama ni uchuro, ninajikatili nife. No, hapana. What if you live too long? What if ikitokea leo umeishi zaidi ya miaka hata ambayo imetajwa kwenye vitabu vya dini? Kwa sababu tunasema tu tuna, kwa nini ikija swala la kuwekeza tunawaza kufa? Inabidi ifike mahali. Ndio maana nchi za wenzetu zimetushinda, au watu wanatupita, kama hata nchi kama zingine za jirani kama India, they invest a lot kwenye life insurance. Ndio maana wana strong generational wealth, wana strong saving za familia. Unaweza kukuta hata watu wanakaa wana inherit, hawafanyi kazi, wanakula tu ile generational wealth creation. Kwa na sisi katika nchi zetu ifike mahali let's change our mindset. Kwa nini swala la investment ndio tuanze kufa? Unapoangalia watoto wako wakiwa na miaka miwili, do you think about death? Unafikiria kwamba waone wanakuwa wanafanikiwa, wanasoma na wao wanatimiza malengo yao, na unaona wajukuu na vitukuu na vilembwe na vining'ina, si ndio? Naomba energy tuiamishie kwenye investment, kama ulivyosema hapo. Katika listi zote za investment mtu anaweza kaa na pyramid yake aka diversify risk. Kila aina investment unakuwa nayo, yani lazima uwe nayo, unachangamkia fursa huku naeka huku naeka huku naeka huku kwa ajili ya nini? Ya maisha yako. Kwa hiyo ifike mali tubadilishe. Mimi I think dada Neema, tatizo sio kama tunaona uchuro, no, tatizo liko kichwani, kwa sababu hata kama usipoona in the end we are going to die. Kabisa. Yeah, it's hard, but that's the painful truth, and we should prepare for that. Tunatoka asubuhi, sometimes tunafika makazini, tunarudi, tunapanda vyombo vya moto. You never know what will happen in 5 minutes. There are some people I have, sisi nimekuwa kwenye industry, nina testimony nyingi. Unakuta nakutana na mtu, unaongea naye, mteja, unamkonvinsi, baadaye ina wiki unarudi tena, unaambiwa alikuja dukani akasimama akapata pressure akaanguka. Oh, he is no more. Yani ni vitu kama story, lakini vikikukuta mtu wako wa karibu au vikakukuta wewe mwenyewe, then you will see the important of it. Yani Helen, we should change our mindset. Tuanze kuangalia in a positive way. Tuanze kuangalia the way tunavyoangalia watoto wetu wakiwa wadogo, ndio tuangalie pia na kuwaandalia kwenye education plan kwamba hao watoto sio saizi wadogo. Baadaye baada ya miaka 7 wataendaje shule? Ukiona watoto wanasoma sasa hivi shule nzuri, wazazi wao walijiandaa. Yani kuna mtu anasema nipo na wife hapa, anafuatilia akiwa na wife wake. Kesho tunataka hiyo fomu. Helen, mteja huyo kesho anaomba fomu. Kwa mikoani je, tunawapataje? Mikoani wanakupataje? Namba yangu hiyo hapa nimeweka kwenye screen. Kuna namba yake hapo. Alafu mwingine anasema naweza kuwa na bima zaidi ya moja, mfano kwa ajili ya malengo na mtoto. Swali zuri sana sana sana. Unaweza kuwa na bima zaidi, product zaidi ya moja.
unaweza ukawa ya mtoto, ukawa na ya kwako mwenyewe binafsi, na ukawa na ya kustaafu. Swali zuri. You can have more than two. Okay, nimepin namba ya Susan hapo, unaweza ukaiona, nimeipin hapo ili watu waone. Kuna mtu anasema kwenye upande wa hisa huwa kuna kodi inakatwa. Je, huko kwenye hisa, kwenye insurance, kodi hii inakatwa kiasi gani? Unapolipwa, unapofikia mwisho wa mkataba wako, ile hela inakuwa tayari is not subjected to tax. Tayari sisi tunakuwa tusha, yani unaanza kulipa tax unapoanza kuitumia. Sio, umenielewa dada Neema? Ile amount ile inayolipwa mwishoni haiwi subjected to tax. Anaanza kulipa, okay. Anaanza consumption. Yeye mwenyewe atakapoanza kutumia laki ndo anaanza kulipa, akisio amenunua kiwanja ndo anaanza kulipia kodi, lakini hela yake analipwa iko free tax. Yaani inakuwa sisi tushai tax for the client. Yeah. Okay. Mimi kwa kweli nimefika mwisho na maswali, not because nimeexhaust, lakini naona tusiende sana mbali usiku, lakini pia niwaachie watu kikamu kidogo ili wakutafute sasa. Mumpigie, sio kupigia kesho asubuhi, eh? Yes. Saizi kidogo sio poa. lakini pia Neema, life insurance needs to be taught, yani ni somo endelevu. Kwa hiyo kama okay, utakuwa unawapa watu pia platform kwamba labda kuna siku nyingine nitakuja na ubao kwako waoneshe jinsi gani wanaweza kufaidika kwenye calculus, yani kwenye mahesabu, kwamba kaka milioni 100 anapata kiasi fulani, inakuwa hivi na hivi kwenye mahesabu, mtu anakuwa anaelewa zaidi. Lakini kuna vipengele vingine vinakuwa vinanyumbuliwa, maana life insurance ina vitu vingi. Kwa mara moja mtu anaweza akapata tu akawa na maswali mengi. Kwa hiyo tutaandaa session labda nyingine, nitakuja huko tuweze kuwaonesha zaidi wanawezaje kufaidika in terms of numbers, in terms of zile faida, in terms of nini wakapata. Hiyo siku inakuwa ni Q&A session regarding the last session. Kwa hiyo atapata fursa pia ya kuona faida zinatokaje kwenye numbers, in terms of numbers. Number don't lie. Mtu anaona kabisa nimeweka hiki na kuja kupata hiki. Mtu anakuwa more confused. Yeah. Yaani Susan, ndo nilikuwa ngi ni kuombe kwamba tukikuhitaji next time tunaomba utukubalie, lakini Mungu akubariki, umeshatukubalia kabla hata tujakuomba. Kwa hiyo tuta arrange tena. Hii queue unayoiona hapa sio queue ndogo. Kwa hiyo tutaangalia namna tutakavyofikisha huo ujumbe, lakini mimi mwenyewe kabla mwaka huo hujaisha ninafungua life insurance. Sitaki kabisa mambo ya kufikiria ni uchuro, nini hapa. No. Kabisa. Kwa hiyo naomba nikushukuru, hata kama una la mwisho la kutuambia and then tumalizie. La mwisho kwamba niwashukuru wote mlionisikiliza. Bima ya maisha ni ulimwengu wa maswali na majibu. Ukiwa na swali mda wote, please don't hesitate to call me kuanzia kesho, kuanzia 2:30 niko available, lakini pia tutaendelea kuelimishana mpaka tuweze kuelewa. Karibuni sana na msiogope kujiunga. Karibuni sana. Asante Suzi, asante wote ambao mmehudhuria session. Kama haujatufollow at Chief Finance, naomba utufollow. Haya ndo mambo yetu. Yaani haya ndo mambo ambayo tunayapenda sisi. Kila Jumatatu saa 3:30 tunakuwa na mgeni kama Suzi hivi, anakuja yuko very well informed. Suzi anaongea with passion. You can see the passion she's well. Yaani ana knowledge ya kutosha. Kwa hiyo uje pia na next week tutakuwa na wageni wengine. Naomba utufollow, weka notification bell. Tutakutana hapa. Suzi mumtafute kesho kuanzia 3:00. Mpeni hata muda wa kunywa chai kidogo. Baada ya 3:00 hivi ndio mumtafute. Na asante sana. Na tutakuona tena next time. Bye everyone and good night. Good night. Okay, good night. Thank you Mr. Lazaro. Sana sana. Mimi next month napunguza nguvu kwenye hisa, unaongeza nguvu kwenye bima. Sana. Thank you so much everyone and good night. God bless you. We'll see you next Monday. Bye.